na kufahamu vizuri sana John. Umefanya kazi kubwa hata nilipo kuchagua kwa waziri wa ujenzi. Umetekeleza majukumu yako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila wizara uliosimamia na hasa ya ujenzi umeacha alama kubwa yenye historia kubwa kwa taifa letu. Ninafahamu kuwa lazima utapigwa vita sana. Nafahamu kuwa vita vipo kweli kweli. Ninakuamini kwa kasi, uweledi, uchapakazi na uhodari. Kuwa nchi hii imeachwa kwenye mikono salama ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na mimi napenda nikuahidi hilo kwamba nenda kachape kazi. Usitazame wale wanaokubeza. Maana si wote wanaopenda yaliyo mema yatokanayo na uchapakazi wako na uhodari wako. Kafanye kazi, mtangulize Mwenyezi Mungu. Mungu atakuongoza. Asante sana. Mimi nakushukuru sana mzee wangu, mzee Mkapa hapa. Kiukweli umenipa maneno mazuri sana. Na ni maneno ya faraja kweli kweli. Kuna wakati mwingine huwa nasema kwamba ni kwa nini niligombea. Heri ningebaki kwenye uwaziri huko. Lakini nasema hivi, Mungu ana sababu yake. Mungu ana sababu ya kunifanya niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuna wakati mwingine nachanganyikiwa. Nawafuata hata wale wazee, nasema nifanyaje ndugu zangu. Lakini kwa kuwa jukumu hili siwezi kumpa tena mtu mwingine. Nyinyi wazee wangu ndio wa kunilinda. Nyinyi wazee wangu ndio wa kuniombea. Na mimi ninaahidi kwamba sitoweza kuangusha. Nilisema hayo na nilisema hata kipindi cha kampeni. Na nimerudia tena katika kipindi kingine, nasema sitawaangusha. Watanzania wanataka waneemeke. Sasa sitaweza kusema kwamba ile nimeingia hivi. Kwa hiyo mzee wangu, mzee Mkapa, hata kipindi kile unazindua kitabu chako, nilizungumza mengi mno. Nilizungumza mengi kweli kweli. Kuna vitu vingi vilipita pale. Hata kabla sijawa rais, wewe ndo ulionichukua chini ukanipandisha juu. Sasa kwa nini sikushukuru mzee wangu? Na kuna wakati mwingine nasema ukali wako ndio unaonijenga mimi. Pengine ungekuwa regerege hivi nisingeweza kuwa mka. Nisingeweza labda hata kufanikisha hivi. Kwa hiyo ukali wako mzee wangu. Shukuru sana. Mimi ninakushukuru sana mzee wangu. Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kukubariki. Amen. Asante sana. Na mimi nakutakia utekelezaji mwema wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Asante sana mzee. Nchi hii itajengwa na Watanzania wenyewe, Watanzania wazalendo. Kamwe hatuwezi na hakuna mwarobaini utakaobaini matatizo yetu kuyatibu. Bali uwajibikaji na kuchapa kazi kwa uhodari ndio nguzo pekee ya kuifikia Tanzania yenye mng'ao wa milenia. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kuna wakati mwingine najiuliza hata kwa nini sijui. Haya maneno ninayozungumza ambayo yanajenga nchi yetu, ambayo yanastawisha maendeleo katika taifa letu. Mzee wangu, Mungu aendelee kukulinda. Asante sana mzee. Asante sana. Asante sana. Amen.